Karambe. Alice, Duale, Cleophas, Panyako, na wote ambao wamenena. Mimi nataka nizungumuze kwa kifupi ili tushike mkutano mkubwa Bungoma. Sindio? Kwanza, nataka bwana Deputy President nikueleze. Kama kuna pahali nimepata kura katika Kakamega hii, kushinda sehemu zingine constituencies zote, ni Malava. Hapa ndio roho yangu. Na haiku, sikubadilika tu hivi. Hao wakabras, wakikupenda, wanakupenda. Wakikataa, wanakataa. Kuna mwaka ile nilikuja hapa na project. Kwa hii uwanja hapa, kwa hii miti hapa. Tulitoka hapa mbio kwa sababu wakabarasi walikuwa wamekataa project. Huo ulikuwa mwaka wa 2000. Tulipoteza marafiki, na nataka niwakumbuke. Wetundu, rafiki yangu wa dhati. Sikuwahi kufika kwa mazishi yake kwa sababu corona ndio ilikuwa imechacha. Lakini nimefika hapa na baadaye nitaenda kwa nyumbani yake, lakini si leo kwa sababu ya mgonga, lakini kwa Kabras nasema that was aba Kabras mbole ku. Hapa ndio nataka tuondoe watu kwa, ikiwa tunataka tuondoe watu kwa minyororo ya kufikiri kwamba kirauni ndio baba na mama kwa nyumba yako. Mimi nikasema nitaandikia Deputy President barua ya kumwalika kwa kongamano la ANC. Na niliambia taifa, mimi nikitaka kukutana na mtu, nitakutana na yeye mchana kiwazi na niseme, kwa sababu mimi siogopi. Mimi nataka nitoe shukrani, Deputy President alikuja, Wetangula akakuja, mimi sasa niwaambie yale yalitokea. Moren hondeke. Ilifika asubuhi. Eh? Tunakaribia sasa kuingia Bomas. Unajua earthquake ikikuja, kuna kile unaita tremor. Unaanza kusikia tititi, tititi. Eh? Tititi. Kabla earthquake yenyewe imefanya nini? Sasa tukiwa Bomas, ndugu zangu Kalonzo wakaanza kusikia tititi, tititi. Eh? Gideon, tititi. Wakasema nini natendeke hapa Bomas? Wakaanza kusema tutoroke, tusipigwe picha na Deputy President, tutaonekana na picha na yeye, itakuwa bad for optics. Hiyo ndio coalition tunasema Kenya Kwanza. Hawa jamaa, kama Ruto ni mwizi, wewe una authority yote. Una vipawa vya kupeleleza. Mbona hukumpeleka koti miaka hii yote 10? Unangoja. Kama umebaki na 180 days, unatuambia huyu ndio mwizi. We want Kenyans to live and know that you can only be afraid of one thing. You can only be afraid if you've done something wrong and the law is being followed to the letter. We want the law in Kenya to be followed to the letter. We want elections to be free and fair. Tushinde. Kwa hivyo, tukienda Bungoma, tutasema. Azimio ni muradi. Azimio ni muradi wa serikali. Vile unakuwa na muradi wa CDF. Azimio ndio hiyo. Kwa hivyo sisi tunataka tuambie tu
tuchunge tuepukane na miradi ambayo haikamiliki. Asanteni sana, Mungu awabariki.